The match between DRC Congo, Leopard and Tanzania Taifa Stars finished 0-0 and Congo DRC are now through to the last 16 of African Cup of Nations. Na hilo ndo swala ambalo mimi nimetabiri Congo kufuzu kwenye hili kundi ambalo ilikuwa wazi Congo itapita kama mimi nilivyojua, na kweli tumefanikiwa kulifanya hilo. Kwa ninyi wa Tanzania inabidi mrudi nyumbani, mtoke Ivory Coast, mrudi nyumbani mkatulie kama ilivyotakiwa iwe. Sasa mimi nashangaa kwa Tanzania ambao walikuwa wanasema tumecheza vizuri, tungefuzu. Kwa mchezo gani ambao mlikuwa mnacheza? Yaani kwa staili gani? Kwanza hamna strategy, hamna attack ile ya kusema mnajitahidi au mnacheza mechi kwa ajili ya kufunga. Tukichambua mechi zenu zote, mechi ya kwanza mlifungwa, mechi ya pili mkafunga kagoli kamoja kama mapema, lakini mlicheza mchezo wote mko back foot, yani mnachezea nyuma. Na hii mechi ya tatu tuliona mlikuwa mkizunguka zunguka, na sisi wakongomani tumeonyesha kama sisi ni wakubwa na sisi tunajua kucheza soka kuwazidi. Tuna quality, tuna experience, tuna player who play away from Congo like in Europe, wachezaji wazuri kama Wisa, mchezaji ambaye anachezea Ulaya. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji ambao wanajua, tuna kocha ambaye anajua kupanga. Kwa sasa hivi ataki yetu haijaanza kufanya vizuri sana, lakini tuna mabeki wazuri. Kwa hiyo tumestahili kutoka kwenye haya makundi. Sisi tulicheza vizuri na tutaendelea kucheza vizuri kama nilivyotabiri. Na kwa wale wakongomani ambao walikuwa wametabiri Kongo kufungwa na Tanzania, wakaanza kucheka kwa sababu wengine wamezaliwa pale Tanzania miaka iliyopita huko kama ya 2000, sasa hivi ni mashabiki wa Tanzania, hata huko kwa Instagram kama nilivyosema ni wasaliti, ni wajinga, ni wapumbavu. Mimi sito waacha waende hivi hivi, nitawaambia ukweli, ni wajinga. Mkongo yoyote ambaye alikuwa akitishabikia Tanzania na ni mkongomani wa baba na mama ni mpumbavu, na aibu kwenu. Rudieni na Watanzania wenzenu mkajiunge huko. Sisi Kongo tumefuzu na mechi tunasubiri ya mashindano ya kupigwa na kutoka. Kwa hiyo we are excited as a Congo fan, na ninategemea mengi ambayo yatakuja kutokea. Eh bana, ni mimi hapa useni kubwa, usisahau kusubscribe channel.